kaskazini mashariki ya Kenya wamejitokeza kuunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta na mwandani wake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuunganisha wa Kenya kwa lengo la kudumisha amani pamoja na kupigana na ufisadi. Wakizungumza hii leo katika kaunti ya Garissa, viongozi hao wakiwemo gavana wa Garissa Ali Korane, mwenzake wa Wajia Ahmed Muktar, Mohamed Kuti wa Isiolo na waziri wa fedha Ikulu ya Tanyi wamesema kuwa lengo lao ni kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kufuatia azimio lake la kupigana na janga la njaa katika eneo hilo. Wanasema Odinga amejitolea pakubwa kupigania maslahi ya Wakenya kwa muda mrefu, na huu ndio wakati mwafaka wa Wakenya kumzawadi na kura za mwaka 2022 kama rais. Jamii na viongozi wale wako kwa serikali, wale ambao wamechaguliwa na governors, ya kwamba